I came in kind of like. Hey y'all, come look at this. Hey Mambo. Poa. Tukona nani hapa? Yvonne. Mm-hmm. Ati men can lie. Hey, men can lie. Yo kitu ni ukweli? For real. Ishai kuwapenia? Sana. Ebu tupatia scenario. Mm-hmm. Men can lie. Uh-huh. Within. Aya, ngoja. Yeah. Relax. Uwe umaidanganyo aje? Mi nishai danganyo. Ati, ni mimi tu. Kuhuyo man. Kuhuyo man. Na ulijua aje siwa wewe tu? Sa nilijua time yenye. Nilienda kwake. Na nakuanga na kia yake. Nikaenda kwake. Kufika hivi, nikapata I'm not the only one. Women. Oh, some men. Ni ukweli. Nah, is it true women can lie? No. Akimi asema women can lie. Why? Wo jaidanganya. Mi sijaidanganya. Akimi maidanganya. Jawai. Sijaidanganya. Maybe mama. Hata ile kidogo tu. Sijaidanganya. Sijaidanganya boyfriend yako. What do you mean by that? He's watching. Sijai mdanganya walai. Kama idanganywa na Yvonne, sindio? Ebu weka hapo hivyo kwa comments kama idanganywa. Anyway, nice na kapo. Thank you. Ebu tuimbie. Song. Men can lie. Mdanganya. Nangelesha ule. Tuimbie men can lie. Aki men can lie. Was. Bye.